Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen na leo nimewaandalia mapishi ya muhogo wa rojo, yani muhogo wa kukaranga. Na hivi ndivyo utakavyofanana. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele itakaokuja ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen, karibuni jikoni. Huu ndio muhogo wetu, nitauchambua vizuri, ni uoshe, ni ukate kate, ni ubandike jikoni, niweke maji ya kutosha na chumvi. Ni ufinike uive hadi uwe mlaini kabisa kama hivi hapa unavyoona. Kisha baada ya hapo tunaipua muhogo wetu na kuanza kwenda kukaranga. Okay? Sasa tunaanza kukaranga, nitaweka mafuta katika sufuria kama hivi na nitaweka kitunguu. Nitapika hichi kitunguu kwa muda wa dakika moja kiive kidogo, alafu nitaweka kitunguu thomu na tangawizi mbichi kijiko kimoja cha mezani. Nitavipika kwa muda wa dakika mbili ili vipate kuiva. Baada ya hapo nitaweka embe langu nililolikatakata, na ili embe usinione hivi rangi yake ukaona ati liko tamu, hapana, liko ngwadungwadu yani. Kisha nitaweka curry powder kijiko kimoja cha chai na masala, kama wapenda pilipili kuwashwa utaweka na masala. Nitakoroga vizuri kama hivi, alafu nitafinika vipate kupikika kwa muda wa dakika mbili. Okay? Baada ya dakika mbili tafungua, kisha nitaweka nyanya ya mkebe kijiko kimoja na nusu cha mezani, ama ukipenda hata viwili pia unaweza kuweka. Utakoroga vizuri kama hivi, alafu baada ya kukoroga sasa tunaweka muhogo wetu. Utaweka muhogo nao utaukoroga vizuri sana, kisha tutaufunika upikike kwa muda wa dakika tatu. Baada ya dakika tatu, sasa tunafungua, muhogo umepikika vizuri sana, umeshika viungo vizuri. Kwa hivyo sasa tutaongeza maji kidogo ili upate kuwa kidogo na rojo zaidi. Alafu utakoroga vizuri kama hivi, kisha tutaufunika tena kwa muda wa dakika mbili. Huu ni muhogo wa rojo, kwa hivyo natakana tupate rojo tunalolitafuta. Baada ya dakika mbili muhogo wetu tunafungua tena, tunakoroga kama hivi. Na hapa itakuwa muhogo wetu upo tayari. Kwa hivyo sasa tunawepua tuende tukaandae. Okay? Muhogo wetu wa kukaranga ama muhogo wa rojo ukipenda uko tayari kama mnavyoona. Yaani ni mtamu, mtamu, mtamu kabisa. Yaani hapa unapata utamu na unapata ungwadu na muwasho ndani yake. Ukijaribu hii resipi yangu, huu muhogo wa rojo utaupenda sana tena. Kwa hivyo mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Asanteni sana. Bye. Yeah.